Babe, wajua nini? Tumekuwa tukidate kwa long time sana, sindo? So, nimekuleta hii place, eh? At least leo ni kuambie yangu yote, unaona? Kwa sababu, imekuwa muda sana, na nimeamua hivi. Kwanzia sasa nataka tukue, anamaanisha tuishi pamoja. Hiyo ndio kitu namaanisha. Nataka kunioa. Nataka kuoa, niko serious kabisa. Ukoshwa na chenye unasema. From my heart. Nakupenda sana. Na si unajua kuna angel. Hilo nalijua. Na ana join class. Already kulipa hiyo school fees. Ah, nakupenda si unajua. So lazima mtoto nimwangalie. Mimi sitaki tuanze kuishi kwa nyumba. Enjoy kwa kizuizi because all this time sijataka kuoleka juu ya angel. Juu ya msichana wangu. Sivyo, najua ni vile uko umepata ule mtu anakupenda. Sivyo. Sasa hiyo na mtu hapa yuko kujali mama. Unajua unaweza nipenda mimi na ukose kupenda mtu. Babe. Just look at my face. Hebu tazama unaona nini? Nakuona wewe. Wewe ni upendo. Okay, nizona upendo wako kwangu. Lakini what about? Mimi sio na wasiwasi, nampenda mwanao, sawa? Tafadhali. Nitakie tuishi pamoja. Ni sawa. Wow. Nimekubali. Penda sana. Na kwa hiyo. Lakini promise hauta change. Ah. Mbona mimi change? Mimi ule ule bwana. Sawa. Ni sawa basi. Sasa tutaenda tuongee na Angel. Nimwambie tuna move in kwa hapo kwanza. So ndamwongelesha kwa. Sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Okay, na masaa imeenda si. Oh, sawa. Nasaenda. Oh, this girl, eh? Na? Juice. Wow. Hey. Can? Lisa. This girl. Come on. Gun? Cosa? Ama? Tim Kongese. Bonus. Wow. Then I put it in. Yeah.
huyu mtoto huyu hata kama nilioa mamake mtoto ananipea sara kabisa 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 mamake nampenda ndio lakini huyu mtoto hapana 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 tukitembea kidogo daddy supermarket na anachukua zile vitu kubwa kubwa eh zenye ni gharama na mimi mwenyewe sina pesa sitakubali kuishi na mtoto ambaye si wangu haiwezekani kabisa afadhali nifanye plan B this either huyu mtoto nikasafirisha kwa ndugu ama eh hiyo daddy mimi sina maisha twende Ndio tumerudi sasa. Welcome back. Niango mani yako mimi. Ah. Si yetu. Hata si ya baba. Sasa babe. Niko poa. Merudi. Tumerudi. Safari. Ah, niko nzuri. Tumetembea na mwanangu hapo nje. Kwa mpitie mali mchukue kitu hapo. Mama kuja. Niambie kama umetembea. Ah, zi. Ndio tena. Mwetumbe po? Masomu kunyengo mani yenye? Ayo babes, sisi bimu takula nini? Ah, sini soda nui tusha leta, iyo tundo tatuwa ndali ama? Sini ambeno taka soda na bisu. Iyo tu. Nana muna bond, muna nisa huku sindio? Sani waeke soda yenye. Soda yenye. Mama, wakini utamaliza lafu wakibu. Mbibu na mbuna mbuefa? Ah, niko sawa, niko choka tu. Choka tu? Kutembea tembea huku wajua, kuna jua kali sana huku. Pole. Niko na kunywa maji huku. Imeisha? Sando wakini, nimekumaliza hiyo kama mtataka. Karibuni. Sa. Karibuni. Sawa, asante. Angel. Kwani biscuit ilikuwa Angel peke yake? Hapana. Angel ako na zake. Wote zake. Naweza tumia mimi niko sawa. Okay. Angel. Meet mama. Okay. Otherwise, babe. Otherwise unajua tunakupenda. Hiyo ndio otherwise yangu. Unajua Angel anafungua shule. Sasa sijui sikufikisha. Oh. Pole. Ni sawa. Nishajipanga kila kitu kwa sawa. Kwa sawa. Unajua sitaki tusumbue pale mbele. Tujipange mapema. Siwezi penda akirudi home naona amerudishwa hapa. At his school fees. Unajua pia nitampia tena vitabu nini nini. Sasa hivyo kumejipanga mapema. School fees. Kila saa school fees nilipia mtoto hadi nimechoka. Na nalipia mtoto ambaye si wangu. Nimechoka. Hiki mtoto lazima, I swear. Lazima ni kinyonge. Lazima. Siwezi na sitakubali. Sitakubali kabisa. Lazima ni kinyonge. Akiwezi kapa. Hey. Benjo, taki kulala. Lazima hiki pindi ni mpenda kulala. Pita ukalani. Ama wani watu wamelani. Good night. Niyote.
mbona unachelewa kuja kulala? Sasa hii ni saa ngapi sasa unataka kulala? Sasa unaanisha mtoto. Oh, umelala? Sawa. Nimechoka. Nimechoka na vinaona kwa SPF. Lakini tumebakisha mbuzi yangu. Ah, iko. Eh, kwa maana kupenda bado. Niangukia bibi wa. Hata ukichoka naelewa nyingine bado. Si ndio? Angel, Mom, unajua umechelewa shule? Wake up, wake up, wake up. Amka, toka kwa pilo. Kwani baba ashaenda? Hebu amka. Angel, changamka mama. Umechelewa shule. Uliona baba akitoka? Haukumwona? Hapa tujampikia chai. Amka, amka. Ah, tafuta besheni ukaoge. Alakisha, alakisha. Mwana. Alakisha ni shule. Kama utaki shule kwa hii nyumba umeniambia. Alakisha. Sijui kama utanikimbilia maziwa ndio ukuje uvae nguo wewe. Mama changamka. Achana na kiti nitatengeneza. Tafuta maji, tafuta besheni. Angel, what? Do you want to leave the mouth? No, mommy. Do you want to leave? Sit down. Thank you. My son is a bad guy. Tell me what you want. This is a good level. I'm going to leave. I'm going to leave. I'm going to okay, let's pray. God bless our food before we take it. We'd like to remember those people who burned down in Jesus' name. Okay. Karibu mwakani. Niambie baba chakunywa chai. Ni kama tofauti. Ni moto. Niwe na kwambenga wa mke mapema. Nini na kusumbua wangu? Ya kumalizia hii. Mbata unajui mechalini ya sile? Halupu utabari. Unajabu ya kumanyesha? Arakisha wende mbue. Sinyesha wa ama mpaka kuku melewa maji. Where's the name of
Unajua ndoa nikwambia aje kwa nyumbani na wewe. Dande zimande. Eh? Wewe rafiki yangu kabisa. Eh? Mm-hmm. Nimekuwa nikikueleza issue ya mtoto wangu. Huyo mtoto aliyekuja na huyo mama. Mimi alikuja na mama. Eh. Mm-hmm. Nimechoka na huyo mtoto kabisa. Kila siku mzee unaniambia yeye mtoto. Kwa nani alikuletea kingi kwa nyumba ama queen? Nakwambia. Mm-hmm. Eh? Kimtoto kwa nyumba nakwambia ni tatizo. Kila kitu haiendi. Kimtoto tu. Kila kitu ni shida ni yeye. Sasa wewe unataka aje? Ndio maana nimekuja kwako unipee at least unipe advice kama mzee mwenzangu bana. Tafadhali. Sisi nitakusaidia nini? Kusaidia aje sasa? Hivi bana. Morio, kwani sikuizi mnaota baridi? Sasa nataka tufanye aje, unajua maisha yamekuwa ngumu. Sisi tumekaa hapa na misalu kwetu. Eh. Unaweza kutujua na unaweza tukalia hapa. Lakini mkaje. Sisi tuko fiti. Wewe unaweza kata chini wewe. Mbona I'm not sure. Nikusaidie kivipi? Ndugu yangu Danga. Ishi yangu ni mtoto. Huyu mke wangu alikuja na mtoto. Deni nilikueleza kutoka mbeleni. Mtoto amekuwa sumbuvu kwa nyumba kabisa. School fees ni mimi. Kila kitu ni mimi. Kukula mtoto amekula amenona. Hatuwezi jua nyuma ni wapi mbele ni wapi. Na nisumbua nimechoka. Alijimenona kama drum. Sasa ndugu yangu tunacheka bana. Aje ni kwambie. Wewe ulikubali wewe mwenyewe kulea mama yake na mtoto na mkakubaliana ndio kaoa mama yake. So acha wewe waache kukate. Lakini kama umechoka na huyu mtoto, ruhusu mtoto aende kwa baba yake. Kuliko umwambie mzazi sijui amenona, sijui amekuwa kama drama sijui nini. Wewe mwenyewe ndio yesidani yako ulikubali. So ukubali uende kukate. Wewe ndugu yangu Dande, acha kuniambia story ya mtoto au babake. Huyu mtoto atajulikani. Eh, mimi mwenyewe ukiniangalia ni mweusi kabisa. Mamake ni mweusi. Mm-hmm. Mtoto ni mweupe. Mm-hmm. Wewe babaka alikuwa Mwarabu. Nitamtoa wapi? Nitamtoa wapi mimi? Sasa, ukisema ati mtoto hana baba, ajulikani babake, eh? Si tufanye vile huyo mwingine vile tumfanyia. Story hiyo. Eh? Unashtuka nini? Sio unamaanisha? Fanya hivyo. Utaa suluhisho. Eh? Lakini unajua nini? Na hiyo tunao watoto innocent. Ha? Mtalaumiwa na Mungu. Lakini ndio kazi tunafanya tukule. Na sababu ya ndugu yetu. Mm. Tunafanya ni kwa ya mwisho. Sasa ndugu zangu, nauliza ni njia gani mnataka tutumie kumaliza mtoto? Ah, ndugu. Eh? I hope unatuelewa tu sisi wote vile tukapo kwa tatata. Hatuna story nyingi. Eh? Na tunaenda kazi yetu na kwa shortcut. Nilipata. Eh, kama ni kunyonga mtoto tunyonge vile wote tunanyonga hao wengine. Sasa ukipona mdomo kama crocodile, eh? Na kazi ni unajua ni kazi hiyo tunafanya tunakula nayo hiyo kazi. Ah. Tumsaidie bwana. Nisaidieni please. Kimi kwa naona aka mtoto nje ya rais, eh? Ndio kazi leta issue sana. Siku tatu. Unajua mimi si baba yake. Tukarepo kwanza. Tukarepo. Eh, unajua mimi si babake. Miaka 9. Ndio. Maana yeye ni mtoto. Wewe kama umesema unataka kumrepu, unataka maybe unataka kulipisha fees yako yule uko unalipa, ile kazi ni yako, lakini sisi kazi yetu ni sawa. Sivyo? Sasa ndugu zangu, mimi nitapea pia zake bana tembea. Yango umesikia? Kazi kwako. So unajua hata nyinyi wenyewe ndio mnanitelesha hata hii kazi ingekuwa tu leo. Baba. So mimi naenda hivi kwa naenda kwangu maana nimepewa kama ataje kunywa chai mali. Sawa pamoja. Ndio baba, kwenda huko mchimbo.
Babe. Yes? I miss you too. Yani babe, unaweza tu amka na uende bila hata kuniamsha. Unajua nje ameenda shule saa ngapi shuali? Ah, babe. Nilikuwa na important issue sana. Nilifanya niondoke mapema kabisa. Singeheshinda nikikuamsha niamshe mtoto. Bila hata kunywa chai. So ningekunywa chai saa ngapi? Nikwambia I had an important issue na lazima ningeenda mapema kabisa. Na nimeimaliza ndio unaona na kuti saizi. But samahani kwa hilo. But hii si fair babe. Kwani ile mapenzi tumeanza nayo imeenda? Nakuomba. What's wrong? Nakuambia samahani. Nisamehe. Haitairudia. So. Kama hakuna shida ni sawa. Lakini I was just to remind you, unajua enjoy unafunga. Na school fees yake hujakilia babe. Unajua ikifika next year term tutaita inaweza tulemea mahali. So ingekuwa poa tukikilia before afunge. Babe? Hmm? Like seriously nini mbaya babe? Nimekuangalisha maneno hata kuna nimesikia. Mimi hata naendelea nikichoka na wewe kwa hii nyumba. Babe, kaa chini. Nikausingizi kidogo kanakuja tu kanakuja. Eh? Wewe unasema? Like seriously unataka nianze ile maneno nimeongea yote. My baby. Sasa mama. Karibu. Shule imekuwaje mama? Kupoa. Shule imeenda basi. Wewe kujanyeshewa? Mhm. Tija atakwambia kitu? Mhm. Hata jambo school fees mama? Ah. Kosho. Yaani alisema niko na nafaa kutia school fees. Mwambie baba mwanzo. Chali sema ndiye school fees ama nifukuzwe shule. Na exam mnaanza nini mama? Sawa. Tunaanza next week. Wapi sawa mama? Hebu ndo katoe nguo. Change nguo. Toa nguo. Mhm. Hii sister na kuona nje akifikishwa hapa kimbeba. Mhm. Yaani Love babe tunakula nini hapa? Subiri tu mwanzo. Kuna huyu jamaa anafanyia kazi alikuwa ameniahidi kwamba ikifika jioni atakuwa ameniwekea hela. So na subiri tu. Kifika tutakula. We, ni sawa basi. Lakini mama niende niangalie mboga huko nje. Sasa tutangoja hiyo mpaka saa ngapi? Na sipoweka. Wataweka. Wewe usijali. Pesa itaweka hata kama saa 2 saa 3 tutakula. Sawa? So usiwe na wasiwasi. Unajua kutoa nafala nime mapema. Ah, hiyo ni sawa. Kama metomba. Na umwambia akuje angalau nikae kae naye hapa. Sawa. Yes, Angel. Mhm. Yeah. Yeah? Oh, uko na homework? Eh. Eh ne? Hesabu. Eh. Wow. So, ungependa kusaidia? Eh. Si unajua nakupenda. Eh. Mhm. Am your father, huh? Mhm. Eh. 1+1. 1+1. Oh, no. Ukitaka kupata hesabu kama hiyo, unafanya 1, eh? Mm-hmm. Plus 1. Hii ni ngapi? 2. Bas. Wow. Eh. 2+2. Bas, fanya vile nimekueleza. Hebu. Eh. Wow. 1, 2, 3, 4. Bas, nika 4. Mm. Mtoto wa baba huyo. 8+8. Eh. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 14 15 16 9 plus 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Angel naona mna vibe eh Baby. Yes. Ukivibing na mimi hivyo. Eh. Maana usijiezi kwa mbaya. Ah, ni kwa hiyo nawapenda, si ndio? Yes. Plus 10. Alafu sasa utaambia nitichwe mimi nilifanya ama ni wewe? Mimi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. That's how I'm talking. That's what I'm talking about. 20 plus 20.
Oh, sham. Okay, sir. Mind. What's a mini end? Sir, go on. You got a. Babaki anasema kwa hii kona. Si hii kona. Kwani kuna mabuji. Masanjo hii. Malize ngoja babake kuja confirm kazi kwanza bana kazi ndogo ndogo pia utungojea tu babake akuje. Thank you.
Darling? Yes. Babe? Yeah. Come around. Babe? Mapema aje? Mapema kweli, hata leo nimechelewa sana. Umeshindaje? Nikila kwa. Eh. Karibu. Alafu? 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 Ndiyo kuja nani? Kutoka hako? Oh, kule natokano kuzuri, sijui. Kwa ni sangapi bebe? Simu yangu imeisha moto, lakini kitoka job. Ilikuwa inaelekea around 7. Yako, mekambu atakumi sasa. Lakini na dhani inaelekea saa moja. Lingana msa. Acha, acha. Saa moja na ajaingia hapa. What? Nito ajafika kwa nyumba? Kwa serious bebe. Saizi ni sangapi na niambia nje hajafika kwa nyumba, babe? Sija muona, hata sijajua ni sangapi. Hey. Hey. Tafuta namba huo mwalimu. Hey, bo, unkende, wewe, unkende. Hello? Hello? Ticha? Yes? Ticha wa Angel? Yes? Kwani enzo wajatoka class? Ha, watoto tu walirizi ilikuwa saa 10. Bebe waje mchezo bana, tafuta mtoto nini unajilalisha hapo wewe na wewe? Ah, unajilalisha nini? Ame abesema nini? Tafuta mtoto nini mba? Bebe, bebe. Mka hapo waje kuliangia hapa, mka bani. Nini wewe? Ama umejua mtu mali yako? Ah. Ebwana. Arakisha ama wewe ndio unajua mali mtoto hapo wewe. Mwanzo. Wewe ndio unajua. Unalia lia nini hapa? Mtoto hapa na. Hapana, kicha bana wewe. Sione kicha. Umetuweka bana, juli kwa mbio tukutani maza angapi bana. Ah, simifika mani. Thank you.
najaribu kutazama ile movie inafanya nakuwa na ile emotion kidogo. Na dadi, nataka kukuuliza kitu na usikasirike. Za mwanangu. Na dadi, huyo muda yote tumekaa na wewe sijaona mama. Kwani mama alienda wapi? Lakini nilikwambia nakueleza wakati muda utafika. Lakini kwa nini sikuwa sana mtoto wangu? Enjoy mwanangu. Mama yako alifariki kipindi anapokuzaa. Hivyo nakuwa peke yangu tu. Lakini japo kwa sababu sio la kweli. So daddy, ndani inamaanisha sina mama. Angel mwanangu, sio kwamba una mama. Sawa, usijisikie mpole sana. Sawa Angel, sio mwanangu. Sawa. Nimesikia kitu mwanangu.
ama ufuate mama. Nipate hapo nyoshi hata kitu na nangojea chakula. Na nauambia babako ndio utajua mimi ni nani. Sawa sawa. Somebody in there.
math. Chaki tu. Ya. Ulikula shule vizuri. Walimu walikupeleka vizuri, sio? Okay. Ah, napenda usome. Lakini wakati sana. Daddy. Daddy. Yes. Why? Ameshinda kinjaras hata venye alikuwa amekwambia nimekuwa sijapila sijaenda shule ananiambianga nimfikie nimwoshe vyoo. Wewe unaanza kuongea mbaya si ndio? Yeah, unaanza kuongea mbaya. Kwa nini umemdanganya? Unamdanganya si ndio? Wewe unamdanganya. Kweli? Wewe unasema tu hapo. No, no, maza kuna tabia mbaya. Unajua nti yako ni mzuri sana. No, unadanganya si ndio? Niambie ukweli. Mbona unadanganya lakini? Si una kama kuna nti yako vizuri, unacheza naye vizuri, unakaa vizuri. Unajua ukidanganya, no, ukidanganya, utakuwa. So, unajua nakupenda. So, unajua nakupeleka kila mahali bila nataka. Si ndio? Lakini mbona unanidanganya? Okay, usilie basi, wacha nitaongea na chako sawa. Lakini nini usindanganye sawa? Okay, sawa. Be happy, okay? Sawa, hebu enda na chako. Sasa kwa mbele kweli. Somo, tangulie kuoga, alafu uende usome, kisha ukule sawa. Na ukue mzuri sawa, ukue mzuri kwa atini, sawa. Bye. Bye. Ukue mzuri sawa. Uangalie mtoto wangu mzuri. Sawa. Hapa kitchen ndo mtungi imemwangukia ndio maana analia. Mama, kuna mali mwenyewe?
ajaumia, nimeangalia ajaumia. Na hakika. Enda kwa bedroom yako niongee na uncle kidogo. Ngoja. Mtoto sawa lakini. Ako sawa ni hiyo mtungi imemkonga. Ndiyo naandikisa ugwe. Na kuita sawa. Nye ndele uko. Sima kwambe ni mtungi kwa nabia. Sauti nimesikia si mtungi kwa nabia. Nimesema mtungi kwa nabia. Sasa sili mimi ni kwa nabia. Okay, kama unasema hivyo sawa. Lakini sijui kama nimekuta Calvin. Calvin alikuwa anaenda job. Anaenda job. Okay. Sawa. Acha mimi niondoke. Wewe akija mwambie nilikuwa namtafuta. Ah, sawa. Sawa. Lakini salamu. Nimba kwambia Junior lia wacha lakini haina shida lakini makini fanya uchunguzi wako darling darling yes okay nimerudi yeah nimerudi Shinda aje. Mimi niko poa. Yeah. Mimi umeshinda aje? Sisi tuko poa. Ah.
Enjoy wangu wako wapi? Angel? Nani nani yuko? Uyuni Angel? Angel? What? Angel?
nini? Amekufa. Amekufa huyu. Yako amekufa. Amekufa. Usiambie mtu sawa. Usiambie mtu. Ndio nichukue mimi. Sawa. No, no! Tashiko na polisi utaishi na nani? No! Na alifanya nini? Tashiko na polisi utaishi na nani? Utaishi peke yako? Daddy, wait. Acha ni muombe. Wacha ni muombe. Kweli. Mwanamke wewe ni shetani sana wewe. Wewe ni pepo shetani mkubwa. Umepiga mtoto wangu, umempiga, umempesa muda yote. Sasa hizi umekuwa chini yeye amekuombea umeamka, lakini una akili kabisa wewe. Hauna akili wewe. Wewe ufai, haufai, haufai kwa mwanamke wewe. Haufai, haufai. Nataka dakika hii. Sasa hivi tunaongea na wewe sasa hivi. Nataka upaki kutoke nje. Nataka uende, sikutaki kwenye. Mwache, as long as Mungu amemsamehe ni hivyo, msamehe hata wewe. Enjo, uya fai. Aa, msamehe. Enjo, nisikize, uya fai. Msamehe. Siyama kutesa? Msamehe hata kama. Enjo, najua nime kutesa. Naomba tu nisamehe. Mi nime kusamehe. Mkwe. Okay. Oh, come on.